أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Amirul Mominin Mwenyezi Mungu amsaidie sana anasema historia ya Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu ilikuwa ikielezwa mapigano na vita alizoshiriki. Nitaeleza habari zake. Hazrat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alishiriki katika mapigano ya Badr, Uhud, Handaki na katika mapigano yote mengine pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo pia alishiriki katika vita zingine ambazo katika baadhi ya vita yeye alikuwa amiri mkuu wa jeshi. Wakati wa kuelekea mapigano ya Badr, idadi ya ngamia za maswahaba waliokuwa nao ilikuwa 70. Hivyo wakalazimika kugawa ngamia mmoja kwa watu watatu, na kila mmoja wao alikuwa akimpanda kwa zamu. Hazrat Abu Bakar, Hazrat Umar na Hazrat Abdurrahman bin Auf walikuwa wakimpanda ngamia mmoja kwa zamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa ajili ya Badr, kuhusiana na swala hilo inasemekana kuwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka Madina ili kuuzuia msafara wa Abu Sufyan uliokuwa unatoka kutoka Syria. Msafara wa Waislamu ulipofika Zafran, ambalo ni bonde moja la Madina jirani na bonde la Safra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata taarifa ya kwamba Quraishi wametoka kuulinda msafara wao wa kibiashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauriana na masahaba na akawapa taarifa hiyo kwamba jeshi moja limetoka kutoka Makka kwa kasi sana. Hivyo mnasemaje juu ya hilo? Je, mnapendelea msafara wa kibiashara kuliko jeshi? Wao wakasema ndio. Yani kundi moja likasema sisi tunapendelea msafara wa kibiashara kuliko kupigana na maadui. Katika riwaya moja inapatikana kuwa kundi moja likasema kwamba kama ungetuambia kuhusu vita tungejiandaa mapema, sisi tumetoka kwa ajili ya msafara wa kibiashara tu. Katika riwaya moja inapatikana kwamba wao wakasema, ewe mtume wa Allah, wewe unatakiwa kuelekea kuangalia msafara wa kibiashara tu na achana na maadui. Hapo rangi ya uso tukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabadilika. Hata Abu Ayub anasimulia kwamba sababu ya kushuka kwa aya hii ndiyo tukio hilo isemayo, kama akhrajaka rabbuka min baitika bilhaqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Ya kwamba kama alivyokutoa Mola wako katika nyumba yako kwa haki, na hakika kundi moja la waaminio hawakupenda. Wakati ule hata Abubakar akasimama na akaeleza rai yake na akaongea vizuri. Kisha akasimama hata Umar na akaongea vizuri sana. Kisha Miqdad akasimama na akasema, ewe mtume wa Allah, fanya kama Allah alivyokuamrisha.
sisi ni pamoja nawe, wallahi sisi hatutakuambia kama wana wa israeli walivyokuwa wakimwambia musa ya kwamba fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, basi nenda wewe na mola wako mkapigane, bila shaka sisi tunakaa hapa hapa. Ye akasema bali sisi tutapigana tukiwa pamoja nawe maadamu tuko hai. Hazrat ibn abbas anasimulia wakati wa badr waislamu walipo wakamata mateka mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hat abubakar na hat umar kwamba kuhusu mateka hawa nini mnasemaji? Hat abubakar akasema, ewe nabii wa allah, hawa ni ndugu na jamaa zetu, nafikiri uchukue kisasi kutoka kwao ambayo mbele ya makafiri hawa itatuongezea katika nguvu, na inawezekana kwamba mwenyezi mungu awaongoze kwenye islam. mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe ibn khattab, wewe unasemaje? hat umar akasema, hapana ewe mtume wa allah, naapa kwa allah rai yangu ni tofauti na rai ya abubakar, na rai yangu ndiyo hii kwamba wewe utukabizi watu hawa ili tuwaue, na umkabizi ali akil ili yeye amue, na unikabizi fulani ambaye alikuwa akitokana na familia ya hat umar ili mimi ni muwe, kwani hawa wote ni viongozi na wakuu wa makafiri. mtume sallallahu alaihi wasallam akapendelea rai ya hat abubakar. hat umar anasema kwamba yeye hakupendelea rai yangu. siku ijayo nikaja na mtume sallallahu alaihi wasallam hat abubakar walikuwa wakiketi na kulia. mimi nikasema, ya rasulullah, niambie kitu gani kimekufanya na kimemfanya rafiki yako kulia? nikishikwa na hisia basi mimi pia nitalia, waila nitajifanya kana kwamba nalia. mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sababu ya kulia kwangu ni lile pendekezo la kuchukua kisasi ambalo jamaa zako waliliweka mbele yangu, na mbele yangu adhabu yao iko karibu zaidi na mti ule ambao ulikuwa karibu na mtume wa allah. hapo mwenyezi mungu akaiteremsha aya hii isemayo, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ars, yani haimpasi nabii kuwa na wafungwa wa vita mpaka apigane vita ya umwagaji damu ardhini. kisha baada ya aya mbili inasema kwamba fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, yani basi kuleni vile mlivyoteka vitani vilivyo halali na vizuri. basi allah akawahalalishia mali zilizotekwa. hiyo ni riwaya ya sahih muslim. maneno ya riwaya hiyo yaliyotangulia yasemayo kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam na hata abubakar walikuwa wakilia, na kisha maneno yajayo ya aya za qurani tukufu, mada iliyoongelewa humo inaleta mashaka katika riwaya hiyo. jambo halieleweki. kwa vyovyote vile wafasiri wengi wa vitabu vya historia na sera wakiichukulia riwaya hiyo kuwa sahihi, wameeleza hivi ya kwamba mwenyezi mungu alikuwa hakupenda uamuzi huo wa kuchukua fidia kutoka kwa mateka wa vita vya badr, na akapenda rai ya hat umar. waandishi wa sera na historia ya hat umar pale wanapoandika kwamba kuna amri gani za qurani tukufu zilizoteremka sawa na rai za hat umar katika mambo yale, jambo hilo pia linaelezwa kwamba kuhusu mateka ya vita vya badr mwenyezi mungu akapendelea rai ya hat umar, lakini habari hiyo haiko wazi kama nisemavyo, haieleweki, bali inaonekana kwamba waandishi wa sera na wafasiri
wamekosea kuelewa hilo. Kwa vyovyote vile hat musleh maud raziallahu taala anhu ameeleza mada hiyo ambayo tumeikuta katika maandishi yake yasiyopigwa chapa inayobatilisha riwaya hizi, na ufafanuzi huu wa hat musleh maud unaonekana ndiyo sahihi na bila sababu yoyote kwa ajili ya kuinua daraja ya hat umar. Inaonekana kwamba wameitunga riwaya hiyo au wakakosea kuielewa. Kwa vyovyote vile hat musleh maud anasema akifafanua aya namba 68 ya sura Anfal, anaandika kwamba ilikuwepo kabla ya Uislamu katika Waarabu desturi ambayo kwa masikitiko makubwa mpaka sasa inaendelea katika sehemu mbalimbali za dunia, kwamba hata kama isitokee vita na mapigano, hata hivyo wanawakamata watu na kuwafanya kuwa wafungwa. Aya hiyo inafuta kabisa desturi hiyo, na kwa maneno yaliyo wazi inatoa amri kwamba katika hali ya vita tu na baada ya mapigano pekee watu wa maadui wanaweza kufanywa kuwa wafungwa. Vita isipotokea kumfanya mtu fulani kuwa mfungwa si halali. Maelezo yaelezwayo ya aya hiyo si sahihi. Anasema kwamba katika vita vya Badr waislamu walipowakamata mateka wachache wa Makka, hapo mtume sallallahu alaihi wasallam akashauriana na maswahaba kwamba wafanye nini kuhusu mateka hawa. Kulikuwa na rai ya hat Umar kwamba tuwaue, na hata Abubakar akatoa rai kwamba tuchukue fidia na tuwaache. mtume sallallahu alaihi wasallam akapenda rai ya Abubakar, na aya namba 68 ya sura Anfal inasema kwamba haimpasi nabii yeyote kwamba apigane vita ya umwagaji damu ardhini. Musleh Maud raziallahu anhu akifafanua habari hiyo anasema kwamba maelezo ya Tabri yanasema kuwa rai iliyokuwa imechukuliwa kulikuwa na rai ya Abubakar na Umar alikuwa na rai yake, na mtume sallallahu alaihi wasallam akaipenda rai ya Abubakar na kwa kuchukua fidia akawacha wafungwa. Lakini sawa na Tabri, aya hiyo ilipoteremka, hapo inaonekana kwamba Mwenyezi Mungu hakupenda amali ya mtume sallallahu alaihi wasallam na angetakiwa kuwa wafungwa na asingechukua fidia kutoka kwao. Musleh Maud anasema kwamba maelezo hayo ya Tabri si sahihi. La kwanza, hadi wakati ule Mwenyezi Mungu alikuwa hakuiteremsha amri ya aina hiyo kwamba wafungwa wasiachwe kwa kuchukua fidia kutoka kwao. Hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kushutumiwa juu ya kupokea fidia kutoka kwao. Pili, hata kabla ya tukio hilo katika eneo la Nakhla, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amechukua fidia kutoka kwa watu wawili na alikuwa amewaacha, na Mwenyezi Mungu alikuwa hakuchukia kutoka kwa amali yake. Tatu, baada ya aya 2 tu Mwenyezi Mungu anawaruhusu waislamu kwamba katika mateka chochote mnachopata kuleni kile, na ni halali na twayibu. Hakuna awezaye kufikiri kwamba Mwenyezi Mungu achukie amali ya mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupokea fidia na kisha aseme kwamba mali mnayoipata ni halali na twayibu. Hivyo maelezo yake si sahihi, na maelezo yaliyo sahihi ndiyo haya kwamba katika aya hiyo imetajwa kanuni ya kawaida tu kwamba wafungwa wanaweza kukamatwa katika hali moja tu, kwamba vita itokee na maadui washindwe vibaya. Miongoni mwa wafasiri wa Qur'ani tukufu Alama Imam Razi na mwandishi maarufu wa sera Alama Shibli Nomani wana mtazamo huo ambao Musleh Maud radhiyallahu anhu ameueleza.
Mirza Bashir Ahmad Saheb anaandika ya kwamba baada ya kufika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishauriana na masahaba kuhusu wafungwa. Kikawaida Uarabuni kulikuwa na desturi ya kuwaua wafungwa au kuwafanya kuwa watumwa wa kudumu, lakini jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halipendi kabisa. Na kisha hadi sasa kuhusu swala hilo amri za Mwenyezi Mungu zilikuwa bado hazijashuka. Hat Abu Bakar akamwomba kwamba katika rai yangu tuchukue fidia kutoka kwao na tuwaache, kwani watu hawa ni ndugu zetu tu, na yawezekana kwamba katika siku za usoni miongoni mwa hawa wapatikane watu wenye kuihami Islam. Lakini hat Umar akatoa rai kinyume chake na akasema kwamba katika swala la dini tusiangalie ujamaa wowote, na watu hawa kwa sababu ya matendo yao wanastahiki kuuawa, hivyo katika rai yangu wote wauawe, bali amri itolewe kwamba waislamu kwa mkono wao wenyewe waamue yule aliye ndugu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishikwa na hisia zake za rehma akapenda rai ya hat Abu Bakar na akaamua kinyume cha mauaji yao, na akatoa amri kwamba washirikina wanaweza kutoa fidia waachwe huru. Hivyo baadaye sawa na hilo amri ya Mungu pia ikateremka. Pale ilipoteremka amri ya kiungu kuhusu fidia kama alivyoandika hat Musleh Maud radhiyallahu anhu, kisha kwa msingi wa hadisi hiyo kutengeneza sababu ya kulia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hata Abubakar ni jambo la ajabu tu. Mirza Bashir Ahmad Saheb anaandika kwamba hivyo kutokana na hali ya watu mbalimbali kila mmoja wao akapangiwa fidia kutoka dirhamu 1,000 hadi 4,000, na hivyo wafungwa wote wakapata uhuru. Binti yake hat Umar aitwaye hat Hafsa radhiyallahu anha, jinsi alivyoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zake zinapatikana hivi kwamba mume wa Hafsa alishiriki katika mapigano ya Badr, na wakati wa kurejea kutoka vitani akaugua na akafariki dunia. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa hat Hafsa. maelezo yake yameelezwa katika Bukhari kama hivi kwamba hat Abdullah bin Umar anasimulia kuwa hat Hafsa binti Umar alikuwa mjane wa Khunais bin Huzafa Sehmi ambaye alikuwa miongoni mwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeshiriki katika vita vya Badr, akafariki dunia katika Madina. Hat Umar akasema kwamba mimi nilikutana na hat Usman bin Affan na nikaongea naye kuhusu Hafsa, na nikasema kwamba kama ukipenda ni muoze Hafsa binti Umar na wewe. Ye akasema nitafikiri juu yake. Hivyo kwa siku kadhaa nikaendelea kusubiri. Kisha baada ya siku chache hat Usman akasema kwamba mimi naona siku hizi mimi nisioe. Hat Umar alikuwa akisema kwamba kisha mimi nikakutana na hat Abubakar nikisema kwamba kama ukipenda mimi ni muoze Hafsa binti Umar na wewe. Hat Abubakar akanyamaza na hakunijibu lolote. Na hat Umar anasema hapo mimi nikajisikia vibaya zaidi kwamba yeye pia amekataa vile vile. Kisha nikasubiri kwa siku kadhaa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akanitumia ujumbe wa kumwoa hat Hafsa, nami nikamuoza naye. Ndoa ilipotangazwa tayari, hata Abubakar akakutana nami na akasema kwamba labda ulikuwa umejisikia vibaya juu ya jibu langu pale ulipokuwa umeniambia kuhusu Hafsa, nami sikukujibu lolote. Nikasema ndio, nilikuwa nimejisikia vibaya. Hapo ye akasema kwamba jambo lililokuwa limenizuia kujibu swali lako ni ile elimu niliyokuwa nayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemzungumzia hata Hafsa, na mimi sikupenda kufichua siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hata Abubakar alikuwa anajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nia ya kumwoa hata Hafsa.
hivyo anasema kwamba hiyo ilikuwa siri ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sikupenda kuifichua, na kama mtume sallallahu alaihi wasallam angeacha nia yake hiyo, hapo lazima ningekubali uchumba huo. Abubakar Sadiq akajibu. Katika sera ya Khatama Nabiyin, Hazmiza Bashir Ahmad Sahib ameandika maelezo ya tukio hilo. Anasema kwamba kulikuwa na binti mmoja wa Umar bin Khattab ambaye jina lake lilikuwa Hafsa. Yeye alikuwa mke wa Khunais bin Huzafa ambaye alikuwa sahaba muaminifu sana na alikuwa ameshiriki katika vita vya Badr. Baada ya vita vya Badr akarejea Madina na akaugua, na kutokana na maradhi yake akafariki dunia. Baada ya muda fulani Umar akapata wasiwasi kuhusu ndoa ya pili ya Hafsa. Wakati ule Hafsa alikuwa na umri wa miaka 20 na kitu. Umar kutokana na tabia yake akakutana na Uthman bin Affan na akaongea naye kuhusu Hafsa akisema kwamba binti yangu Hafsa ni mjane, kama ukipenda basi umoe. Lakini Uthman akakaa kimya. Kisha Umar akaongea na Abubakar, lakini Abubakar pia akakaa kimya. Hapo Umar akajisikia vibaya, naye katika hali hiyo hiyo ya huzuni akamjia mtume sallallahu alaihi wasallam na akamweleza yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Umar, usiwe na wasiwasi, Mungu akipenda Hafsa atapata mume aliye bora kuliko Uthman na Abubakar, na Uthman atapata mke aliye bora kuliko Hafsa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hayo kwani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshapanga mpango wa kumwoa Hafsa na kumwoza binti yake Kulsum na Uthman, na hata Abubakar na Uthman wote walikuwa wanajua. Hivyo wakakaa kimya juu ya pendekezo la Umar. Baada ya muda fulani mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoza binti yake Kulsum na Hazrat Uthman, na kisha mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akamtumia Umar ujumbe wa kumwoa Hafsa. Umar kwa furaha sana akakubali hilo, na mwezi wa Shaban mwaka wa 3 wa hijra Hafsa akaolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo akaja kuingia katika wake zake watukufu. Ndoa hiyo ilipofanywa tayari, ndipo Abubakar akamwambia Umar kwamba huenda utakuwa umejisikia vibaya juu ya jibu langu. Uhakika ndio huu kwamba nilikuwa najua kuhusu mpango wa mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bila idhini yake sikuweza kudhihirisha siri hiyo. Isipokuwa kama mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa na nia hiyo, basi mimi kwa furaha tu ningemwoa Hafsa. Katika ndoa ya Hafsa kulikuwa na sababu makhsus. Moja, yeye alikuwa binti wa Umar ambaye baada ya Abubakar alikuwa na daraja yake katika maswahaba wote na alikuwa miongoni mwa wapendwa wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa ajili ya kuimarisha uhusiano huo na kuwaondolea Umar na Hafsa huzuni ya kifo cha Khunais bin Huzafa iliyokuwa imewafikia, mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba ni vyema yeye mwenyewe amoe Hafsa. Na hikima nyingine iliyozingatiwa ni kwamba ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa na wake wengi, basi kina mama ambao ni nusu ya wanadamu, bali kwa namna nyingine ni nusu bora, kazi ya mahubiri na malezi itaweza kufanywa kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Kuhusu vita vya Uhud na Umar, imeandikwa hivi kwamba wakati wa vita vya Uhud Khalid bin Walid alipowashambulia Waislamu, shambulizi hili la ghafla liliwafanya Waislamu kutawanika. Mirza Bashir Ahmad Sahib ameandika maelezo yake kama hivi: kikosi cha Quraysh kilikuwa kimewazunguka Waislamu kwa pande zote, na kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara walikuwa wakija kuwakandamiza. Hata hivyo Waislamu huenda baada ya muda mfupi wangejipanga tu, lakini kilichotokea ni kwamba askari mmoja hodari wa Quraysh, Abdullah bin Qamia, akamshambulia Musa bin Umair, msimamizi wa Waislamu aliyekuwa akibeba bendera, na kwa upanga wake akakata mkono wake wa kulia. Musa mara moja akashika bendera kwa mkono wake wa kushoto na akasonga mbele kwa kupigana na Ibn Qamia, lakini yeye kwa kumshambulia tena akakata mkono wake wa pili. Hapo Musa kwa kuviunganisha viwiko vyake kwa pamoja akajaribu kuishuka
akajaribu kuishika bendera na kuipachika na kifua chake. Ibn Qamiya akamshambulia kwa mara ya 3 na safari hii Musab akauawa shahidi na akaanguka chini. Bendera ikachukuliwa na muislamu fulani, lakini kwa kuwa maumbile ya Musab yalikuwa yakifanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qamiya akaelewa kuwa labda yeye amemua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au inawezekana kuwa alikuwa ametumia mbinu hii ili aweze kuwadanganya Waislamu. Hivyo akaanza kupiga makelele ya kwamba mimi nimemua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari hii ikawahuzunisha sana Waislamu na umoja wao ukatawanika kabisa. Masahaba wengi wakakata tamaa na wakaikimbia medani. Wakati huo Waislamu walikuwa wamegawanika katika sehemu 3. Kulikuwa na kundi moja ambao kwa kusikia taarifa ya kuuawa shahidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameikimbia medani, lakini watu hawa walikuwa wachache sana. Lakini kama Qur'ani tukufu inavyosema kwamba kutokana na hali mahsus ya wakati ule na kwa kuangalia imani na ikhlasi ya watu hawa, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Kundi la pili ni watu wasiokimbia, lakini kwa kusikia taarifa ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamekosa moyo na walikuwa wamekaa pembeni mwa medani. Na kundi la 3 ni watu waliokuwa wakipigana, ambao baadhi yao walikuwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuwa wakionyesha ushujaa wao, na wengi ni wale waliokuwa wanapigana kama mmoja katika medani. Watu hawa kila walipokuwa wakijua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, walikuwa wakijumuika pembezoni mwake huku wakipigana na maadui kwa ushujaa sana. Wakati ule vita ilikuwa imepamba moto, na kwa Waislamu muda huo ulikuwa ni wa majaribio makali na mtihani mgumu. Na kama ilivyo kuisha elezwa kwamba kwa kusikia taarifa ya kifo cha kishahidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wengi walikuwa wameshakata tamaa na kwa kuweka silaha zao walikuwa wamekaa pembeni. Mmoja wao alikuwa ni Hat Umar. Hivyo watu hawa walikuwa wamekaa upande mmoja wa medani ya vita. Ndipo sahaba mmoja Anas bin Nazar Ansari akaja huko, na kwa kuwaona wakikaa kule akasema, nini mnafanya nini hapa? Wao wakasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kifo cha kishahidi, sasa kuna faida gani ya kupigana vita? Anas akasema, huu ndio muda wa kupigana vita, ili kama Mtume alivyokuwa shahidi sisi pia tuwe mashahidi, na kisha baada yake kuna ladha gani ya kuishi duniani? Kisha akaja Saad bin Muaz. Hapo hat Anas akasema, Saad, mimi najisikia harufu ya peponi kutoka mlimani. Akisema hayo akaingia katika safu za maadui na akipigana nao akauawa shahidi. Na baada ya vita ikaonekana kwamba kulikuwa na majeraha zaidi ya 80 juu ya mwili wake, na kuutambua mwili wake ilikuwa vigumu sana. Kisha dada yake kwa kuona kidole chake akamtambua kwamba huyu ni ndugu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake wachache alipokuwa amefika karibu ya mlima wa Uhud, ndipo kundi moja la makafiri wakawashambulia. Khalid bin Walid alikuwa mmoja wao. Hapo Mtume sallallahu alifanya maombi akisema kwamba, ewe Mwenyezi Mungu, usiwafanye watu hawa watufikie. Hapo Umar akapigana na maadui pamoja na wahajiri wachache na akawapiga na akawasambaratisha. Hasmiza Bashir Ahmad Sahib anaandika kwamba Abu Sufyan akifuatana na watu wake wachache akaelekea upande wa mlima ule ambapo Waislamu walikuwa wakijumuika, na akiwa karibu yake akasema kwa sauti ya juu kwamba, eni Waislamu, je, Muhammad yupo kati yenu? Mtume akawaambia maswahaba kukaa kimya. Wote wakakaa kimya. Kisha yeye akawauliza kuhusu Abubakar na Omar, lakini hata hivyo sawa na amri ya Mtume hakuna aliyemjibu. Hapo yeye akasema kwa sauti ya juu na kwa kibri kwamba watu hawa wote wameuawa, kwani ikiwa wangekuwa hai wangenijibu.
wakati ule hat umar hakuweza kujizuia naye akasema ewe adui wa mungu unasema uongo sisi sote tuko hai na allah kwa mikono yetu atakuzalilisha. Abu Sufyan akiitambua sauti ya Omar akasema Omar niambie kweli kweli je Muhammad yuko hai? Hat Omar akasema ndio kwa fadhila ya Allah yu hai na anasikiliza unachokisema. Abu Sufyan akasema kwa sauti hafifu ina maana Ibn Qamiya amesema uongo kwani naona wewe ni mkweli kuliko yeye. Kisha baada yake Abu Sufyan akasema kwa sauti ya juu kwamba ule Hubul yani shani ya Hubul iwe juu. Maswahaba kutokana na amri ya mtume sallam wakakaa kimya, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kuhusu zati yake alikuwa amewaamrisha maswahaba zake kukaa kimya, sasa alipoona kwamba jina la sanamu limetajwa dhidi ya Allah akakosa utulivu na akasema kwa nini hamjibu? Maswahaba wakasema tujibuje? Mtume akasema semeni Allahu ala wa ajal, yani utukufu wote ni wa Allah. Abu Sufyan akasema lanal uzza wala uzza lakum, uzza yu pamoja nasi na nini hamna uzza yeyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba kwamba semeni Allahu maulana wala maula lakum. Uzza ni kitu gani? Sisi tuna msaidizi wetu na nini hamna msaidizi yeyote. Kisha Abu Sufyan akasema vita ni kama ndoo moja ambayo mara inapanda na inashuka. Basi siku ya leo muichukulie kama kisasi cha siku ya Badr, na katika uwanja wa vita mtakuta maiti za watu ambao viungo vyao vimekatwa. Mimi sikutoa amri ya kufanya hivyo, lakini nilipojua sikuchukia na kitendo chao, na mwakani tutakutana tena katika eneo la Badr. Sahaba mmoja sawa na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwamba haya ni vyema, ahadi hiyo itabaki. Abu Sufyan baada ya kusema hayo akashuka chini pamoja na wenzake, na kisha jeshi la Quraishi likaelekea Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Uhud alipowasili Madina, wanafiki na Mayahudi wakaanza kusherehekea kwa furaha na wakaanza kusema mabaya kwa Waislamu wakisema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatamani ufalme, na hadi leo hakuna nabii aliyepata hasara kama alivyopata yeye mwenyewe. Pia amejeruhiwa na maswahaba zake pia wamejeruhiwa, na walikuwa wakisema kwamba watu wenu waliouawa ikiwa wangekuwa pamoja nasi wasingeuawa. Hata Umar akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhusa ya kuua wanafiki. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema je watu hawa hawatoi shahada kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na mimi ni mtume wa Allah? Watu hawa wanasoma kalema, si ndio? Hapo Umar akasema kusema wanasema, lakini wanasema mambo ya unafiki. Hasa Umar akasema watu hawa wanasema kwa sababu ya hofu ya upanga. Basi swala lao limezihiri, na sasa kwa kuwa mambo yaliyo moyoni mwao yamebaini na Allah amezihirisha kinyongo yao, hivyo sasa tuchukue kisasi kutoka kwao na tuwape adhabu. Mtume akasema mimi nimekatazwa kumua mtu anayetamka shahada. Mimi nimekatazwa kumua mtu anayetamka shahada, anayesoma kalema. Mimi nimekatazwa kumua mtu huyo. Habari hizi Mungu akijalia zitaendelea katika siku za usoni. Sasa napenda kuwazungumzia baadhi ya marehemu, hivyo mada hii naimalizia hapa, lakini kabla yake napenda kusema kuhusu maombi. Wiki iliyopita pia nilikuwa nimesema kwamba muwaombe wa Palestina wanaozulumiwa kwa kuwa vita imesitishwa, lakini historia inatuambia kwamba baada ya muda fulani, kwa kutumia njia mbalimbali na kwa kutumia mbinu tofauti, watu hawa wanaendelea kufanya zulma juu ya Wapalestina na sababu mbalimbali zinaendelea kupatikana. Mwenyezi Mungu awarehemu na Wapalestina pia wapate uhuru wa kweli. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi walio na akili na busara na wawe imara na wawe wenye usemi imara. Pia muwaombe wanajumuiya ambao wanaendelea kuzulumiwa hasa nchini Pakistan. Mwenyezi Mungu awalinde.
katika jeneza marehemu wa kwanza nitakayemtaja ni Quraishi Muhammad Fazlullah Sahib, naib nazir Ishaq Qadian, ambaye 27 Aprili alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Babu yake na babu ya mama yake na babu ya baba yake Hatmunshi Meherdin Sahib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa sahaba wa Masihi Maud al-Islam, ambaye kwa kupitia kwake jumuiya ilipatikana katika familia yake na jina lake limeandikwa katika watoaji wa mchango katika ujenzi wa Minaratul Masih. Quraishi Sahib baada ya kumaliza jamia aliweza kusomesha katika jamia kwa miaka 23 na miezi 5 na akaweza kusomesha masomo ya Qurani tukufu, Kiurdu, kalam, sarufi na nahau na Kiarabu, na kwa ujumla ameweza kuitumikia jumuiya kwa miaka 37. Kwa fadhila za Allah, marehemu alikuwa musi amewacha nyuma yake mke na mwana mmoja na mabinti wawili. Kuhusu marehemu huyo, Makhdum Sahib Nazirishad anaandika kwamba alipokuwa akisomesha katika jamia alikuwa mwalimu mpole mno na alikuwa akiwatendia wanafunzi kwa upendo na kwa urafiki, na akaweza kutekeleza wajibu wake kwa uaminifu wa hali ya juu. Alikuwa akizingatia sana wakati na alikuwa akiwahimiza wanafunzi kufanya hivyo. Wabashiri wengi wa India ni wanafunzi wake ambao wakasoma kutoka kwake. Alikuwa na tabia ya kawaida sana, alikuwa haongei sana, na kila alichokuwa akisema alikuwa anasema kitu chenye maana sana. Pia akaweza kuitumikia jumuiya kama naib sadr Khudamul Ahmadiyya India. Kwa miaka 34 akaweza kutoa huduma zake kama naib mhariri wa gazeti la Badr. Pia akawa mhariri wa jarida la Mishkat. Alikuwa mjumbe wa kamati ya kutunza historia ya jumuiya ya India. Toleo la Ruhani Khazain lililokuwa likichapishwa upya kwa kutumia kompyuta. Marehemu aliweza kufanya kazi mbalimbali kama kutoa makosa ya matini na kusahihisha. Alikuwa makini sana katika shughuli zake. Baadhi ya vitabu vya Masihi Maud al-Islam ambavyo vimepigwa chapa kama kimoja kimoja, yeye aliweza kufanya kazi kubwa katika kupitia miswada yake, hasa Barahin Ahmadiyya na Arya Dharam na Satbachan na kadhalik, na kumbukumbu mbalimbali ambazo Masihi Maud al-Islam alikuwa ameziandika katika vitabu vyake. Marehemu akaweza kuziangalia zote katika vitabu vya asili na kisha akafanya kazi kubwa katika kuangalia maneno mbalimbali na kuhakikisha kwamba talafuzi zake ni sahihi. Marehemu alikuwa mwangalifu mkubwa katika shughuli zake na akaweza kufanya kazi kubwa katika kutafuta kumbukumbu mbalimbali zilizoandikwa katika vitabu vya Arya Dharam na Satbachan kutoka vitabu vya asili, na alikuwa anasema kwamba vitabu hivi vya Masihi Maud al-Islam vimewekwa mbele ya Wahindu na makala singa kama hoja na dalili. Hivyo vitabu hivi vina umuhimu mkubwa, hivyo lazima tuangalie kwa umakini kila kitu kilichomo. Kurani tukufu ambayo imechapishwa na jumuiya katika maandishi ya Manzur. Katika kutayarisha software yake, marehemu akaweza kujitolea sana, na ilikuwa imetayarishwa na kampuni ya Bombay. Yeye akafanya kazi kubwa, akafanya kazi usiku na mchana na bila kuchoka. Pia katika kazi za kuchapisha Qurani tukufu pamoja na tafsiri ya Kiingereza na Maulvi Sher Ali Sahib, na alikuwa anaendelea kufanya kazi hii ambayo muda si mrefu itakuwa imepigwa chapa. Vile vile katika tafsiri ya Mir Ishaq Sahib, marehemu alikuwa amemaliza kazi kiasi fulani. Katika shughuli za Qurani tukufu, marehemu amefanya kazi kubwa
kwa juhudi kubwa. Nazir Sahib Ishaat anaandika kwamba marehemu alikuwa mwalimu wangu na pia alikuwa baba mkwe wangu na mjomba wangu, lakini hata hivyo yeye akiwa naibu wangu muda wote akaonyesha utii wa hali ya juu na alikuwa akifanya kazi kwa unyenyekevu. Hakuwahi kusema kwamba mimi ni mwalimu wako au katika uhusiano mimi ni mkubwa kuliko wewe. Wanafunzi wake wanaandika kwamba yeye aliwaambia darasani kwamba yeye alipokuwa mwanafunzi hakuchukua ruhusa kutoka jamia, na hata baada yake pia alipokuwa akisomesha katika jamia hakuchukua ruhusa kutoka kazi yake. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Jeneza ya pili ni ya Sayyid Bashiruddin Ahmad Sahib, mbashiri wa jumuiya. Huyo pia ni mtu wa Qadian, akiwa na umri wa miaka 83 akafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa mjukuu wa Sayyiduddin Sahib, sahaba wa Masihi Maud alayhi salatu wassalam. Marehemu alikuwa ni mwenye kufanya ibada, kuswali tahajjudi, kuomba dua, akiwa na tabia ya kawaida. Alikuwa musi. Ameacha nyuma wana watatu ambao wote watatu wanafanya kazi katika maofisi ya Anjuman. Marehemu anayefuata ni Bisharat Ahmad Sahib Haidar, mtumishi wa jumuiya Qadian, Ibn Faiz Ahmad Sahib Shana, ambaye katika umri wa miaka 71 amefariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu alikuwa mjukuu wa Hat Abdul Karim Sahib, ambaye alikuwa nishani ya kupokelewa kwa maombi ya Hat Masihi Maud alayhi salam. Yani alikuwa amenatwa na mbwa kichaa, na kisha kwa maombi ya Hat Masihi Maud alayhi salam alikuwa amepona. Marehemu alikuwa mjukuu wake. Marehemu akajitolea maisha yake wakfu, kisha akaja Qadian kutoka Karnataka, na baada ya kusoma kutoka shule ya Ahmadiyya akaweza kufanya kazi katika maofisi mbalimbali. Kisha akateuliwa kama incharge ishtanata na akatoa huduma zake, na kwa miaka 46 akaweza kuihudumia jumuiya. Licha ya kuwa na uwezo mdogo wa kiuchumi, marehemu akaweza kuishi kwa heshima katika maisha yake yote. Alikuwa na maisha ya kawaida sana. Alikuwa ni mtu mwenye hulka na tabia njema. Marehemu alikuwa musi. Ameacha nyuma mke na mabinti watatu ambao yeye akawasomesha vizuri na kisha akawaoza na watumishi wa jumuiya. Marehemu anayefuata ni mheshimiwa Daktari Muhammad Ali Khan Sahib, amir wa jumuiya ya Ahmadiyya wilaya ya Peshawar, ambaye akiwa na umri wa miaka 67 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwezi uliopita. Marehemu alikuwa amejiunga na jumuiya alipokuwa mwanafunzi wa FSC. Marehemu akieleza tukio la kujiunga kwake na jamaat anasema kwamba kulikuwa na duka la baba yangu mkubwa. Mimi nilikuwa nimekaa kule, ndipo mtu mmoja akaja ambaye alikuwa na heshima kubwa. Aliporudi baba yangu mkubwa akasema kwamba, je, unajua huyu alikuwa nani? Huyu alikuwa Kadiani, na Kadiani ni watu wema sana. Anasema kwamba hapo nikapata kujua kuhusu jumuiya. Kisha katika chuo cha tiba kulikuwa na mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa mwanajumuiya. Ye akamuuliza Dr. Sahib kwamba kuhusu Nabii Isa unasema nini? Ye akasema kwamba mimi naona kwamba amekwisha fariki dunia. Hapo mwanafunzi huyo akapata wazo kwamba yeye amhubiri Dr. Sahib, hivyo akampeleka katika mission house na akamwambia kuhusu jumuiya. Bwana Bisharat Bashir Sindhi Sahib alikuwa mbashiri. Marehemu alipoonana naye akapata athari njema sana kutokana na tabia yake. Kisha mbashiri huyo akampatia kitabu cha mwito kwa mfalme.
marehemu anasema nikakisoma kwa siku moja tu na nikajawa na imani kwamba jumuiya ni kweli. Mwaka 1973 akafanya baiati na mwaka 1974 Hazrat Khalif Salis rahimahullah taala akapokea baiati yake. Mwaka huo wa 74 pale alipojiunga na jumuiya, katika mwaka huo machafuko yakaanza dhidi ya jumuiya na watu wakamzingira, kisha wakamkamata na kusema kwamba wewe uache jumuiya waila tutakuua. Walikuwa wamejua kwamba huyu amejiunga na jamaat. Uongozi wa chuo haukuweza kumsaidia chochote wakati ule. Ali Khan ambaye alikuwa mwana wa Bacha Khan alikuwa mkuu wa chuo. Ye akaja kule na akamsalimisha kutoka shari ya watu hawa na kisha akambeba katika gari yake na kwenda naye nje ya mji na akamwacha nje ya mji. Marehemu anasema mimi nikatoka huko na nikatembea kwa miguu hadi kufika kijijini kwangu. Baba yangu akasema, kwa nini wewe unatuletea taabu na mwenyewe pia unateseka na unatuzalilisha? Kwa nini huachi jumuiya? Akasema, siwezi kuacha jamaat. Anasema nikaendelea kujadiliana na baba yangu na kutokana na hali mbaya sikuweza kuendeleza masomo yangu, lakini nikaendelea kusimama imara juu ya imani yangu. Siku moja baba akasema, angalia sasa umalize shida hiyo na uache jumuiya. Ye akasema, mimi siwezi kuacha, na kama wewe unataka kufanikiwa katika nia yako basi ipo njia moja. Unapotuma chakula changu weka sumu ndani yake ili nikaale na nife na shida yako iishe, kwani siwezi kuacha jamaat na Masihi Maud Islam. Kisha baada ya siku ile baba yake hakusema kwamba uache jumuiya. Baba yake alipofariki dunia, yeye alikwenda kushiriki katika mazishi yake, lakini hakuswali sala ya jeneza yake. Watu wakasema kwamba hiyo ni kinyume cha desturi ya kikabila na wakachukia sana juu ya kitendo chake, wakisema kwamba huyo ni mwana wa namna gani ambaye hakuswali sala ya jeneza ya baba yake. Yeye akasema, kwangu Masihi Maud Islam ana umuhimu zaidi kuliko vitu vyote vingine. Pia mama yake katika maisha yake akamtendea kwa zulma, akisema kwamba wewe si mwanangu, na akamtelekeza kutoka mali yake. Marehemu hakwenda katika kijiji chake, lakini kwa njia mbalimbali akaendelea kumsaidia mama yake. Alikuwa anakwenda kumtembelea baba mkubwa na kisha kwa kupitia njia ile alikuwa anamsaidia mama yake kwa namna mbalimbali. Mama yake pia alipofariki dunia, yeye hakuswali swala ya jeneza yake. Pia yupo ndugu yake ambaye ni mwanajumuiya, yeye alikuwa amemhubiri, yeye pia hakuswali swala ya jeneza yake. Watu wakawapinga tena wakisema kwamba hawa ni watoto wa namna gani, lakini yeye akasema kwamba ama kuhusu jumuiya, kwa kuwa watu hawa wanaitukana jumuiya na wanamtukana Masihi Maud Islam, hivyo hatuwezi kuswali jeneza yao. Akaonyesha ghera yake isiyo kawaida. Akaweza kuitumikia jeshini kwa miaka 27 na akastaafu akiwa lieutenant kanali. Wakati wa kustaafu akatunukiwa tuzo kutoka serikalini. Kisha katika hospitali ya Nasir Teaching akaendelea kufanya kazi kama assistant professor, na pia akafanya kazi kama mkuu wa idara ya saikolojia. Alipokuwa na umri wa miaka 32, Khalifatul Masih Rabi rahimahullah taala alikuwa amemteua kama amiri wa jumuiya ya Peshawar na jimbo la Sarhad. Mwaka 1985 akateuliwa kuwa mkurugenzi katika bodi ya Waqf Jadid, na hadi mwisho wake akaendelea kuitumikia jumuiya juu ya wazifa huo. Pia alikuwa mjumbe wa Fazl Umar Foundation, Tahir Foundation na Shura. Yupo mdogo wake Kanali Ayub Sahib ambaye pia alikuwa amejiunga na jamaat. Ye alikuwa amemua binti ya Shamsuddin Khan Sahib, amir wa jimbo la Sarhad.
ameacha nyuma yake mtoto mmoja wa kiume na mke na mabinti 3. mtoto wake ni katika wakfe nao, na siku hizi chini ya Humanity First anafanya kazi nchini Tanzania. Kijana wake anaandika ya kwamba baba yangu katika ukweli na uaminifu wake alikuwa na daraja ya juu, alikuwa na daraja makhsus, alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, alikuwa hana tabia ya kujionyesha. Watoto wake wote wameandika kuhusu sifa yake hiyo, na ameishi kwa utulivu na kwa furaha katika hali tete ya kijumuiya ya Peshawar. Yeye akimtegemea Mwenyezi Mungu akavumilia yote na akaiongoza jumuiya ya Peshawar. Watu wa Peshawar wamehuzunika sana juu ya kifo chake. Marehemu alikuwa na uhusiano imara na ukhalifa, na katika swala la utii alikuwa na mfano wake. Alikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Masih Maud salam, na muda wote alikuwa tayari kwa ajili ya kujitolea, na alikuwa na sifa chungu nzima. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Muhammad Rafiq Khan Shehzada Sahib wa Rabwa, ambaye Machi 30 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikuwa na umri wa miaka 82. marehemu alikuwa mjukuu wa Hat Ghulam Rasul Sahib Afghan na Aisha Patani Sahiba sahaba wa Masih Maud Salam, na alikuwa kitukuu wa Hat Abdustar Khan Sahib almaruf Buzurg Sahib. alikuwa na tabia ya kuswali sala zote na tahajudi. alikuwa na ghera ya kidini. alikuwa na tabia tukufu sana. katika marazi yake ya mwisho vile vile alipokuwa hospitalini, licha ya kuwa na shida ya kupumua, alikuwa anasoma Qurani tukufu. kipindi fulani alienda kuungana na jeshi la anga katika nchi ya Abu Dhabi. wakati ule mtu fulani akasema kwamba makadiani wanastahiki kuuawa. ye akasimama kwa ushujaa na akasema, mimi ni Ahmadia, njoni muni uwe. lakini kisha akajiuzulu na akaja Pakistan na akaanza kufungua duka la dawa. katika kipindi hicho hicho akaendelea kuitumikia jumuiya kama rais wa tawi. vile vile akaweza kushiriki katika vipindi mbalimbali vya MTA katika lugha ya Kipashto. alikuwa akiwatendea kila mwanajumuiya kwa upole, upendo na kwa huruma. alikuwa akiwasaidia watu kwa ukimya. alikuwa musi. ameacha mke na vijana 2 na mabinti 4. jeneza inayofuata ni ya Ayaz Yunus Sahib wa Australia, ambaye Machi 24 katika state New South Wales akizama katika maji akafariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. marehemu alikuwa mtumishi mzuri mwenye kuitumikia jumuiya. alikuwa amemwambia rais wa tawi kwamba ukinihitaji niambie tu, mimi nitakuwa tayari kujitolea muda wote, na muda wote alikuwa tayari kujitolea. alikuwa amewaambia wanajumuiya wote kwamba milango ya nyumba yangu iko wazi kwa ajili yenu. alikuwa mwenye kuwasaidia wote. marehemu alikuwa kijana na alikuwa bado hakuoa. serikali juu ya kifo chake imewaruhusu wazazi wake watoke Pakistan na kuja kushiriki katika mazishi yake, na pia mazishi yake yamefanywa chini ya uongozi wa viongozi mbalimbali wa serikali. jeneza inayofuata ni ya Mia Tahrema Sahib Ibn Mia Qurban Hussain Sahib, ambaye alikuwa mtumishi wa zamani wa Wakalat Mal Salis Rabua, na bwana Adris Ahmad Sahib ambaye ni muhandisi wetu hapa Islamabad. marehemu alikuwa baba yake. akiwa na umri ya miaka 67 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. katika jumuiya yake aliweza kuitumikia jamaat kama katibu wa malezi, pia naib sadar na zaim ansarullah. alikuwa mwenye kuswali swala ya tahajudi na nafal.
alikuwa mwenye kusoma Qur'an tukufu bila kukosa na alikuwa musi. Ameacha nyuma yake mke na mabinti wawili na vijana watatu. Jeneza inayofuata ni ya Rafiq Aftab Sahib wa Uingereza ambaye alikuwa baba wa Farooq Aftab Sahib. Naye katika mwezi wa Aprili mwezi uliopita alikuwa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 63. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Farooq Sahib anaandika kwamba baba yangu alikuwa na sifa nyingi. Alikuwa mnyenyekevu, mwenye tabia njema, mwenye kukutana na watu kwa furaha na kwa ucheshi. Alikuwa mkarimu mno. Watu wengi wametupigia simu na wamesema kwamba marehemu alikuwa na sifa hizo. Alikuwa mwenye ikhlasi. Alikuwa anawaambia watoto wake nao pia waishi wakiwa karibu na ukhalifa, na alikuwa anawahimiza kwamba wafanye kazi ya jamaat. Jeneza inayofuata ni ya Bi Zarina Akhtar Sahiba, mke wa Mirza Nasir Ahmad Sahib Chitte Masih, ambaye mwezi uliopita alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu pia alitokana na kizazi cha maswahaba. Alikuwa mwenye kufanya subira, akaweza kuwatumikia wazazi wake na kisha mama mkwe wake na baba mkwe wake. Pia akaweza kuishi pamoja na mume wake kwa unyofu wote. Alipokaa nchini Ghana, licha ya kuwa na hali duni ya kiuchumi, akaweza kuishi kwa subira na kwa kutoa shukrani. Hakuwahi kulalamika. Alikuwa musi. Kijana wake mmoja amejitolea wakfu, anafanya kazi katika MTA, anaitwa Mirza Taqir Ahmed. Jeneza inayofuata ni ya Hafiz Muhammad Akram Sahib, ambaye katika mwezi huo wa Mei alifariki dunia katika Tahir Hot akiwa na miaka 80. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika familia yake jumuiya ilikuwa imepatikana kwa kupitia Al-Khamsi Awwal radhiyallahu anhu. Kisha baada yake babu yake alikuwa amefanya bayati ya Masihi wa Islam kwa njia ya barua. Mjukuu wake mmoja aitwaye Abdul Khabir Rizwan anafanya kazi katika ofisi ya PS. Marehemu Hafiz Muhammad Akram Sahib alipojitolea wakfu na alipoenda kwa Muhammad Mazhar Sahib ambaye alikuwa amir wa zamani wa Faisalabad, ye akasema kwamba kama unataka kutumikia dini basi ubaki hapa na ufanye kazi ya jamaat. Kisha yeye akiwa mtumishi wa jumuiya akaweza kuitumikia jamaat kwa maisha yote na akaitanguliza dini juu ya dunia. Alikuwa musi, akaweza kutoa sehemu ya jaidadi katika maisha yake. Alikuwa mwenye kuswali sala ya tahajudi bila kukosa. Mjini Faisalabad akaweza kuwasomesha watoto wengi Qurani tukufu, na pia akamfanya kijana wake mdogo ahifadhi Qurani tukufu. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Chaudhry Nur Ahmad Nasir Sahib, ambaye akiwa na umri wa miaka 82 alifariki dunia katika siku za nyuma. Marehemu huyo alikuwa mwana wa Chaudhry Muhammad Abdullah Sahib Darwesh Qadian. Ana vijana wawili ambao wamejitolea wakfu. Mmoja ni mkuu wa shule katika nchi ya Liberia, anaitwa Mansur Ahmad Nasir ambaye ni mkuu wa shule, na mwingine ni Masrur Ahmad Muzaffar ambaye anaitumikia jamaat nchini Ghana. Vijana wake wote wawili kutokana na kazi zao za jamaat hawakuweza kwenda kushiriki katika mazishi ya baba yao. Marehemu alikuwa musi. Jeneza inayofuata ni ya mheshimiwa Mahmud Ahmad Minhas Sahib Ibn Hakim Ubaidullah Minhas Sahib, ambaye akiwa na umri wa miaka 75 alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
kijana wake mmoja ni mbashiri aitwaye Rashid Mahmud Minhas anasema kwamba baba yangu alikuwa mtu mwema sana, alikuwa na sifa chungu nzima, alikuwa mwenye kuswali sala ya tahajudi, mwenye kupenda ukhalifa na mwenye kuwasaidia wanyonge muda wote. kijana wake huyo pia yupo nchini Ghana na hakuweza kwenda kushiriki katika mazishi yake. Mwingine yupo nchini Malaysia naye pia hakuweza kwenda kushiriki katika mazishi yake. Mwenyezi Mungu awajalie wote subira na awanyanyue marehemu wote katika daraja, awaghufirie na awarehemu. Baada swala ya Ijumaa mimi nitasalisha sala ya jeneza inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.